utajuaje kasenja, customer, si serious. Unajua hii job yetu kila siku na deal na kanjo kanjo, so lazima tu ukuwe mshap. Unacheki, unakuwa tu mshap juu kuna makastoma wengine wakujangi na intentions poa. Unacheki, pata customer anakuja, mtu anakuja anajua kanjo kanjo kitokeanga, si huwa tunatoka mpio. Unacheki. Alo, alo, alo. Hey, habari ya asubuhi, hope mko fit. Yeah, so leo nilikuwa nataka kuongelea stuff fulani. Yo, ni ochi za. Welcome huku manze, kama ni mgeni manze, usisahau kusubscribe hapo huko pa chini, subscribe manze, support kijana kutoka mtaa. So sijazoea kufanya hizi video, hii type of video ya kubonga bana, bali leo acha nijaribu. So like nilikuwa nataka kushare tu na nyinyi, nataka kushare kiasi, maybe in future ndakuja kuangalia hii video siku moja nijikumbushe penye nye tukua tunasukumananga na jara. So like utajuaje kasenja, customer, si serious. Unajua hii job yetu kila siku na deal na kanjo kanjo, so lazima tu ukuwe mshap. Unacheki, unakuwa tu mshap juu kuna makastoma wengine wakujangi na intentions poa. Unacheki, pata customer anakuja, mtu anakuja anajua kanjo kanjo kitokeanga, si huwa tunatoka mpio. Unacheki, unapata customer anateki hiyo kama advantage yake. So like ile time kanjo anatokea, anashikilia nguo, in my case anashikilia skati kama mbili kwa mkono. Unajua kanjo kitokea, itabidi niokoe hizi mingi, hiyo yenye ameshikilia kwa mkono hiyo sitakuwa na haja nayo sana. So like unapata mtu anatake advantage, tukitoka siaka anabaki na hizo mbili, pia anaingia nyasi, so anahepa alipi. Kama mtu alikuwa na kama alikuwa analipa, akiona tu kanjo ana cancel hiyo transaction mbio mbio. Unaona? Yeah, so like inabidi tu tuna evolve pia sisi, na sisi tunakuwa fast, tunasoma customer. Unacheki, unajua tu customer mwenye anakuja akiwa serious, unajua kasema serious. Utajuaje customer si serious? Masi customer wako. Number one, kuna wale makasinja wanakujanga na maswali. Maswali kibao sana bana. Ukisha soma customer, unaona mtu anaingia na kuja pale na maswali mingi mingi, like uko na ile inakaa hivi, kuna nataka ile nyiko hivi, nataka ile mdress kama mimi wa skirt, nataka skirt yenye iko na like, analeta tu ana maswali zingine za ufalufala, ama to demands tu neto ufalufala, like unasikia nataka skirt yenye iko na let's say laini huku chini, like unaona, anaitisha vitu zenye ana demand, vitu zenye anajua, unaona. Ama mwingine anakuja na wanakuja wengine huwa wanakaa na mapicha, tunakuja na mapicha si wote though, unakuwa na wale serious, but mostly hao wenye anakuja na mapicha za TikTok manzee. Unapata mtu anakuja na anajua ni mtumba unauza, anakuja na picha kutoka TikTok, maybe ni kiminaji alikuwa amevaa skirt fulani kwa concert fulani, anakuja na hiyo picha ali screenshot kutoka TikTok maiji. Kuna kama hii kisha mwambia una ama unamwambia siuzangi kama hiyo, hiyo ni ya duka, obviously hiyo ni ngoto ya duka. Instead of aende, unaona anainama, anaanza kujifanyafanya, anachagua, unaona anajifanyafanya ati anaangalia nguo, anatafuta. So like hiyo ni number one, unajua wewe unamsoma tu, hiyo ni red flag tayari. Ushamsoma huyo huyu si customer wangu, na huyo anangojea tu kanjo atokee ahepe na nguo, ama hata anaweza tuma down na reverse, na kuna kitu unamfanyia utaimuona tena. But si wote, by the way, si wote. Kuna wengine wanakuwa tu wazuri, atanunua hata
maybe amekosa yenye alikuwa anataka barata nunua ingine atapata ingine tambamba, but mostly percentage kubwa yao wenye wanakujaga hivyo wapangi watu wazuri. Oh, makastoma wenye wanakujanga, kuna makastoma wanakujanga like sasa kuna kastoma anakuwa anakuja design abongi jeki anakuja hapo na unajua nakuwa tumetandika chini, so like anakuja hapo anainama pale, una ukijaribu kumsuka kumwambia hey, sikutafutie kastoma ongei, amenyamaza tu amefura tu anafura amekuja na anaji acha nijichagulie mcheki unacheki anajifanya kwa na hasira mingi sana pia au pia namba 2 kiona mtu anakuja design pia sisi huwa tunajua tu huyu ni msoko tutoka huyu si kasenja serious hiyo maybe akuwa kwa customer wangu leo, but kuna wengine wenye huwa wananunua at mostly pia hiyo ni kitu kingine ukiona kwa mtu unajua huyu si customer wangu ama anaweza kuwa huyu ni mko tatu kutoka. Number 3 kuna number 3 kuna hawa makastoma, kuna hawa makastoma huwa anakaa mkojo anakuja anaanza kuchagua like sasa kwa mtu kama mimi maskati anaanza kuchagua kizieka hapa kwa mkono unaona anaanza like unaona unamuonesha hii chukua naeka huko ongei unamuonesha hii anachukua naeka hapa kwa mkono hivi ongei na cheki namtolei anachukua naeka kwa mkono. So like kwanza hawa wangi wazuri amezishikilia tu hivi, tunapata customer ameshikilia maskat kama 6 ameweka tu hivi kwa mkono like aulizi bei, in fact aulizangi bei ndona aulizi bei kabisa unaona ameziweka tu hivi nani slow afu anakuwa slow sana ah pia Hard. Ukiona tu customer hiyo type unajua tu huyu si mtu mzuri, but si wote nishasema hiyo si wote, but mostly unajua tu hiyo ni red flag, hiyo ni red flag huyo anaweza kutoka anytime. Anangojeanga tu ameshikilia hizo mango 6 kwa mkono, anangojeanga tu in case kanjoa toke tu hivi ina hama demsa wanakimbia mkeza kitokea tu hivi kanjo hey uwaoni bana hey wanakimbia manzi nani tu slay queens bana mdo natoro bana natkim ok I get kuna kwa wana ingine yenye maybe mdo nakimbia juu ya uoga ajui kichinatelea ni nini lakini hey kama ni uoga wengi ukimbia na kimbia na like hiyo mangora kana ni 6 huwezi muona tena kia nani huyo anaenda hivyo hata hizi kutafuta na trust me huwezi muona tena ame kutoka tu hivyo safi. Yeah, so hiyo number 4 mimi niko na bagaji haya kuna hii ingine hata niseme number 4 kwenda ndero kunezenda ndero kado kunezenda ndero kunezenda kiles kakumitopeko so tunayenda hivyo ya so ilikuwa nasema namba 4 kitu ya ini enye ukiona kasenja anakuja yo design unajua tu hapa hii ni red flag, huyu anaweza nitoka. So namba 4 huyo ama katoma huu kama wanakuga wa slow hey, like huu kasenja anaweza kuwa slow pana like mnakaa hapo hivyo mnaweza kaa naye hapo hivyo for like ara 2 hours, imagine 2 hours unapata kasi like unaona sasa iki fail
lese ikanjua kose kutokea, atachukua nguo moja juu aibu, ama atakwambia achukue namba ya simu, atakutafuta amekosa yenye alikuwa anataka. Huo ndo haufanya like haukuwa slow by the way. Muneza kalia kwa nguo moja alaikata anapima inamtosha, iko sawa wenyewe, ukiangalia nyewe ni mali safi. Hata kama alikuwa na marafiki anamwambia hiyo nguo imeslap, lakini hataki kulipa aende juu anategia makanjo bana atoke pia china hiyo nguo cheki. So namba ilikuwa namba 4 slow, ukiona mtu ni slow hiyo. Tukiona tu kasenja anakaa mslow hivi bani, mslow sana huyo, tunakaa tu rada tunae hivi tu, inkezo kiumane ni kumnyang'anya tu hivi na kuweka hapo kama umepiach bio. Mbona tumeadapt kwa hii mambo yetu, inabidi. Namba 5, ukicheki kuna ama kasenja ukam like anakuja na tuishuishu na kutuma dau, unacheki like anatuma dau message, maybe sekta yako ija kufikia, unacheki yani tuishuishu, unasikia simu yangu inaisha na hataki kuenda. Kuna wale mwenye maybe yako na issue ya real, kuna ule customer wanaishu maybe ya uko hili kabisa na intention spy, na like akiona enyewe issue yake ni noma, anakwambia tu anaenda atakuja kesho, na anaenda sindio, huyo ako sawa. But kuna akona tuishu no, ukimsoma hataki kutoka aendi, ndo anakuja na tuishu tungine tofalofala, sijui simu yake sijui jifinyi zero sijui hang, na hataki kuenda, unacheki akutu hapo. So like unu watano, nambari 5, kiona mtu hiyo type joto hapa ni red flag. So hiyo ni vitu 5 yenye imebidi tu adapt tu na tusome makasenja wetu zenye, ukiona kasenja anakuja hiyo design like unaona unapata tu kitu ka unapata ki red flag, if at least unakaa rada na huyo kasenja, acheki kina kasenja anakuja hiyo design unakaa. Ni vitu imebidi tu jua mitutoka manze. Kuna watu kuinja, watu si kila mtu ni mzuri kuinja. Si kila mtu wako na intention mzuri towards wewe. Tu like inabidi tu tuna evolve tu venye kunakuwa. Mjeki. Nizo ndo vitu 5. Do ni mingi but leo nimeexplain hizo 5. Maybe nitafanya video nikiexplain zingine. Kama una enjoy video kaa hizi manze, subscribe manze, subscribe. At least unajua ukisubscribe una motivate tu kijana. Endelea kujisukuma. Alafu una promise miss kwa game boring. Video za mimi lazima zitakubamba. Una subscribe tu. It doesn't cost anything. Unafinya tu hiyo button na. Yeah. Na appreciate sana. Planiande manzi na feel like chani waneche hii view ya year. Kuni ya mumbi inji ya nye na hii kiende hii view unenda uneza tokea diks mundoko kile slanga hizi dingine kiende huku uneza tokea kona yep. Na huku chini ni ndero. I wish kende nipende nionyeshe kale kanzia hiyere, niko shua watu wanavaa na jue hiyere. So ukiwa hapa hii bado unaendelea kwenda huko chini.
kuvuta maombi huku, narudi huko juu, narudi langalanga huko ndani bado. So tunambezi hivi tucheki ya maombi zos dani kanda fika huko deep. Cha tuende tuone how far I can walk. Ni asubuhi hata bado sija take break bana. Think ndakati hivi da. Cheki menye huku iri na kaa fiti. Ndakati hivi da. Hapa. Miocha manze. Goodbye, goodbye manze. Subscribe hapo. Like, comment, share pia manze.